Kilianza tarehe 9 mwezi wa 3 kati ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Na sote kama viongozi ni jukumu letu kusambaza hiyo handshake. Na mimi kama waziri wa devolution nimesema I'll be on the front line to devolve the handshake. Hatuwezi tukawacha hii handshake ibaki Nairobi kati ya Mheshimiwa Uhuru na Raila. Tuataka na ni jukumu letu sote tukiwa viongozi. Viongozi wa kitaifa, viongozi wa mashinani, sote tuweze kuchukua jukumu la kusambaza hiyo handshake. We must devolve the handshake from the national level to the county level. Kutoka kwa county tusambaze kwa kila sub county. Tupeleke kwa kila ward, na nashukuru MCAs waheshimiwa wako hapa. Wote wamekubaliana ya kwamba watasambaza hii handshake kwa ward zao, na tungependa ziende kwa kila kijiji.